ushindi kwa ukombozi wetu. Tanzania ikiwa ni nchi mwanachama katika Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, taasisi zake mbalimbali za umma na binafsi zimekuwa zikishiriki katika matukio mbalimbali ya usio jumuiya hiyo. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi ya serikali limeshiriki kikao mjini Walvis Bay nchini Namibia kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025, kikao ambacho kilikuwa mahususi kwa ajili ya kuandaa michezo ya SADC katika majeshi ya magereza kwa nchi wanachama. Michezo hii ni ya awamu ya 4 tangu kuanzishwa kwake, huku Tanzania ikitarajiwa kushiriki kwa mara ya kwanza. Aidha, katika kikao hicho cha kikundi kazi Technical Working Committee TWC kilichokuwa kiratibiwa na Sekretarieti ya SADC kilijadili aina za michezo ya mashindano, tarehe na muda wa mashindano, zawadi, timu shiriki, mahali itakapofanyika, masuala ya tiba ya michezo, hadi ya ushiriki na kadhalika. Kwa upande wa Tanzania, Jeshi la Magereza liliwakilishwa na Kamishna msaidizi wa magereza Dr. Juma Mwaibaku ambaye ni mkuu wa Gereza Kuu Konga, na mrakibu mwandamizi wa magereza Bakari Sudi kwa sehemu ya michezo makao makuu ya Jeshi la Magereza. Mbali na Tanzania, mataifa mengine yaliyoshiriki katika kikao hicho ni mwenyeji Namibia, Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, Eswatini na Botswana. Kama kawaida kwamba safari moja huanzisha nyingine, maafisa hawa wa jeshi ACP Dr. Juma Mwaibaku na SSP Bakari Sudi, baada ya kuhudhuria kikao nchini Namibia, walisafiri moja kwa moja kuelekea nchini Afrika Kusini katika mji wa Durban kuhudhuria kikao kingine cha SADC kuhusiana na ustawi, afya na michezo kwa wanachama. Kikao kilichofanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025, huku kikihusisha mataifa ya Afrika Kusini mwenyeji, Tanzania, Zimbabwe na Zambia. Kimsingi, kikao hicho ambacho kilikuwa mahususi kwa washiriki wanachama wa SADC, huku kikiwa kinaratibiwa na Sekretarieti ya SADC, kiliwataka kikundi kazi Technical Working Committee ambao ni madaktari na maafisa wa michezo kwa niaba ya wakuu wa vyombo kujadili ufahamu wa pamoja kuhusiana na masuala ya ustawi, afya na michezo katika nyanja ya urekebu. Majadiliano hayo yalizingatia ustawi wa wafanyakazi na wafungwa katika nchi wanachama wanakotoka na namna ya utekelezaji wa majukumu yao kulingana na miongozo ya kila nchi. Kikao hicho kiliwapa fursa wajumbe kujadiliana ili kuipa nafasi Sekretarieti ya SADC kupata mpango kazi wa pamoja utakaowasilishwa kwa wakuu wa vyombo ili kufanya maamuzi. Aidha, baada ya kikao, washiriki wakiwa na wenyeji wao walifanya ziara ya kutembelea gereza la Durban Westville lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa takribani 10,000. Katika ziara hiyo, washiriki waliona namna huduma za urekebu zinavyofanyika, hasa za viwanda, sehemu ya wanawake hususani ushonaji na uokaji wa mikate. Eneo lingine walitembelea zahanati kubwa iliyopo ndani ya gereza, sehemu ya wanawake, na hapa ni sehemu ya ziara hiyo. Enyi bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tujitowe wenyewe, tusimame pamoja kulinda uhuru na umoja.
kuchanganya utamaduni, tumaini letu wakati wa mafarakano. Tujitoe wenyewe, tusimame pamoja kulinda uhuru na umoja wetu. Enyi bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tuungane sote, tuimbe pamoja, kuenzi shikamano hatima yetu. Tujitoe wenyewe kupambana pamoja, uhuru na umoja vitawale. Enyi bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, tuungane sote na tushereke pamoja ushindi kwa ukombozi wetu. Tujitoe wenyewe, tusimame pamoja kulinda uhuru na umoja wetu. Enyi bwana na binti wa Afrika, mwili wa jua, mwili wa anga, tuifanye Afrika mti wa uzima. Tuungane sote, tuimbe pamoja, kuenzi shikamano hatima yetu. Tujitoe wenyewe kupambana pamoja, uhuru na umoja vitawale. Enyi bwana na binti wa